Very good. Dereva huyu wa gari la NNK linalobeba abiria kutoka jiji la Nairobi hadi maeneo ya Kikuyu alikamatwa hii leo asubuhi na polisi kwa makosa ya kuendesha gari akiwa mlevi. Kwa PSV anafaa kuwa 0.0000. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, kiwango cha 0.6 ni hatari, manake kinaongeza uwezekano wa kusababisha ajali barabarani. Dereva huyu pamoja na abiria waliokosa kufunga mikanda ni baadhi ya wale waliokamatwa na maafisa wa polisi na wa NTSA kwenye msako uliofanyika kote nchini hii leo ili kupambana na visa vya ukiukaji wa sheria za barabarani katika msimu huu wa Krismasi na maadhimisho ya mwaka mpya. Hii mshipi wengi wanafunga za zile wamona polisi. Na hiyo ni makosa. Mshipi si ya polisi, mshipi ni yako kwa maisha yako. Aidha, magari ya uchukuzi 72 katika kaunti ya Mombasa yaliweza kukamatwa kwenye msako huo. Mkurugenzi NTSA kitengo cha usalama barabarani Njeri Waidhaka aliafiki kuwa kuna changamoto chungu nzima, ikiwemo madereva wanaoendesha magari kwa kasi kupita kiasi na wale wanaotumia magari ya kibinafsi kusafirisha abiria. Maafisa wa polisi na hali kadhalika NTSA wametoa wito kwa watumiaji wa barabara kwa uangalifu zaidi na kuzingatia sheria ili kupunguza ajali. We are investigating those cases because we want to gather comprehensive evidence so that we can take the appropriate action against the SACCOs. Maafisa wa polisi na wa NTSA wamesema kwamba wataimarisha msako katika maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha kwamba watumizi wa barabara wanazingatia sheria za barabarani. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.